Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pole wewe ambaye unateseka na maradhi ya kishetani, uchawi au majini yanakusumbua. Ndoto mbaya unapolala usiku, basi ndoto zinakusumbua, ndoto za majini mahaba, zile ndoto za kichawi, ndoto za maporini, ndoto za kukimbizwa na wanyama wakali, ndoto za kuua huko shuleni zamani, mradi tu unakosa raha katika usingizi wako. Haya niliyashika mkononi mwangu ni mafuta maalum kabisa, yanaitwa Zaitu Annabati. Zaitu Annabati ni mafuta ya mmea, ni mafuta ambayo yametumika, huu ni mwaka wa 4 sasa, yamewakomboa watu wengi sana kutoka katika shida, mitihani na matatizo yanayosababishwa na athari za mashaitani, majini pamoja na uchawi. Ndani ya chupa hii kuna mchanganyiko wa aina 12 za mimea na miti ya porini pamoja na sehemu zingine mbalimbali. Pia imesomewa visomo mbalimbali vya ruqya ya sharia, imesomewa dua za adhabu kwa ajili ya mashaitani wa kijini pamoja na uchawi. Unatumia namna gani? Mafuta hayo ukifanikiwa kuyapata, kama wewe ni muhanga wa ndoto mbaya, ndoto zinakusumbua usiku, basi utakachokifanya, utachukua mafuta haya, utaweka katika mkono, kisha utajipaka katika mishipa ya fahamu kila siku unapolala na asubuhi baada ya kuamka. Mwenyezi Mungu atakunusuru kutoka katika hizo ndoto mbaya ambazo zinakusumbua. Kwa wewe ambaye umeparalyze mwili wako, una ganzi, una maumivu sehemu fulani za mwili, jichue au jipake mafuta haya katika sehemu za mwili ambazo zina ganzi na zina maumivu makali. Kwa wewe ambaye una maumivu makali ya kichwa yanakusumbua mara kwa mara, basi jipake katika mishipa hii ya fahamu pamoja na sehemu hii hapa, jipake kila siku asubuhi na jioni, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Kwa wewe ambaye unahisi una dalili zote kabisa za kuwa na majini, na dalili za kuwa na majini ni kama zifuatazo: ni kwanza kuota ndoto za watu waliokufa, kuota ndoto za kupaa, kuota ndoto za kukimbizwa na wanyama wakali, kuota ndoto za kujirusha katika milima mikali, kuota ndoto za mambo ya kutisha na mambo ya ajabu, kutembea, kuhisi kuna vitu vinatembea katika mwili wako, kuhisi uoga uliopitiliza, kuwa na hasira zisizokuwa na sababu, kumchukia mume wako pasina ya sababu au kumchukia mkeo pasina ya sababu, kuwa na mikosi katika kila sehemu ambayo unayokwenda. Hizi ni miongoni mwa dalili za mtu aliyesumbuliwa na athari za mashaitani wa kijini. Ukijiona upo katika hali hiyo, mafuta haya ya Annabati jipake mwili mzima kila siku asubuhi na jioni, wakati wa kulala jioni na asubuhi mara baada ya kuamka. Kwa kufanya hivyo, mafuta haya yatakusaidia. Lakini kitu kingine, ukihisi nyumba yako haina amani, kuna vitu vinatembea, vinakupigia kelele, unahisi wachawi wanaidhuru nyumba yako, wanaletea shida na mashakili mbalimbali, chukua moto katika chotezo, kisha yafungue mafuta haya, mimina katika kifuniko, alafu yachome kwa kuyanunisha kidogo kidogo katika moto, huko nasema Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, ili unafanya usiku, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, utaona nyumba yako itaanza kuwa na amani kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mafuta ya Annabati. Ukiingia Google ukaandika mafuta ya Annabati, utaona jinsi kazi yake ilizoweza kufanya. Imefanya kazi nyingi sana hii, na watu wengi sana nawasaidia kutokana na athari za mashaitani, majini, uchawi, nuksi na mikosi katika biashara na kazi. Ukiyatumia mafuta haya ukayatia katika maji, ukamwagia mwagia katika eneo lako la biashara, hakuna chuma ulete wala uchawi wala jini atakayekatiza katika eneo lako la biashara, lakini yote ni kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafuta haya yanamsaidia mtu yoyote bila kujali dini yake, kabila lake wala rangi yake. Gharama ya mafuta haya ni shilingi 20,000 tu, na yanapatikana Mlandizi Kibaha, Mlandizi katika ofisi yangu mimi mwenyewe Dr. Hudhud, maana mimi na kikundi changu ndiyo tunayotengeneza mafuta haya. Na sehemu nyingine mafuta haya yanayopatikana kwa sasa ni Zanzibar, Unguja, Kinuni. Zanzibar, Unguja, Kinuni utayapata mafuta haya kwa thamani ya shilingi 20,000. Lakini wale watu walioko Omani, wale watu walioko Kenya kadhalika, wawasiliane na mimi, tutajua namna ya kuweza kuwasafirishia, lakini utasafirishiwa kwa gharama zako ulioko sehemu yoyote. Lakini ulioko Mlandizi, njoo yachukue ofisini shilingi 20,000. Ulioko Zanzibar, Unguja, Kinuni, nitakuachia nambari za Ismaili, yuko service Ismaili pale, ataweza kukupatia mafuta haya. Ni shilingi 20,000 tu, yanaitwa
inaitwa zaitu annabati au mafuta ya annabati, kiboko ya uchawi na majini. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.